Mheshimiwa Elias John Kwandikwa, mbunge wa Ushetu, sasa ulize swali lake. Kata za Uyogo, Igwa, Manoni, Ushetu na Chena katika jimbo la Ushetu hazina mawasiliano ya simu za mkononi ya uhakika. Ni lini maeneo hayo yatapatia mawasiliano ya simu za mkononi yenye uhakika? Engineer Ngonyani, naibu waziri, anajibu. Mheshimiwa Naibu Speaker, kwa niaba waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Elias John Kwandikwa, mbunge wa Ushetu, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Speaker, vijiji vya Manungu na Uyogo katika kata ya Uyogo pamoja na vijiji vya Iramba, Luhaga, Mamanyili katika kutoa katika kata ya Igwa Manoni na vijiji vya Mwazimba na Nundu kutoka katika kata ya Chera vimekwishapata huduma ya mawasiliano kupitia utekelezaji wa awamu ya kwanza ya mradi wa kampuni ya simu ya Vietel. Mheshimiwa Naibu Speaker, vijiji vya Jomu na Buchambaga vya kata ya Chera, vijiji vya Mruge na Ibambara kata ya Ushetu na Kipangu na Igwamanoni kata ya Igwamanoni vipo katika utekelezaji wa awamu ya pili na awamu ya tatu ya miradi ya kampuni ya simu ya Vietel ulioanza Novemba 2015 na kutarajiwa kukamilika mwezi Novemba 2017. Aidha, kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote, vijiji vya kata ya Ushetu, vijiji vya Bugoshi na Kalama kutoka katika kata ya Uyogo na vijiji vya Chera, Mhandu kutoka katika kata ya Chera vitaingizwa katika zijazo za mradi kwa kadri ya upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Kwandikwa, swali na nyongeza. Asante sana Mheshimiwa Naibu Speaker. Namshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu, lakini nashukuru pia serikali kwa msukumo wa kuimarisha mawasiliano. Sasa na swali moja dogo la nyongeza. Kwa kuwa iko minara ambayo imeshindikana kuihudumia muda wote kutokana na tatizo la barabara katika kata za Ulowa, Ushetu, Ubagwe, Bulungwa, Ulewe, Nyankende, wameshindwa kupeleka mafuta wakati wa mvua. Je, serikali iko tayari kututengenezea madaraja ya katika maeneo ya Kasheshe na Karo ili mawasiliano yaweze kuimarika na huduma zingine? Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Mheshimiwa Naibu Speaker, naomba kujibu swali nyongeza la Mheshimiwa Elias John Kwandikwa, mbunge wa Ushetu, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Speaker, ni kweli kwamba barabara ni wajibu wetu vile vile pamoja na mawasiliano. Ninachoomba ni kumhakikishia matatizo ya barabara na hasa madaraja hayo mawili ya daraja la Karo na daraja la Kasheshe yatafanyiwa kazi haraka iwezekanavyo, na kwa nafasi hii namtaka meneja wa TANROADS mkoa wa Shinyanga afuatilie madaraja hayo mawili ili wajibu wetu sisi kama wizara wa kutoa huduma ya mawasiliano pamoja na barabara uweze kutekelezwa kikamilifu katika eneo hilo la Ushetu. Mheshimiwa Abdalla Ulenga, swali fupi. Mheshimiwa Naibu Speaker, nakushukuru. Kwa kuwa tatizo hili la Ushetu la mawasiliano lipo pia katika jimbo langu la Mkuranga katika vijiji kama vile vya Mkuruili, Nyanduturu, Kibesa, Msolwa, Kibewa na kwingineko, je, serikali ina mipango gani ya kuhakikisha kwamba wananchi hawa wa vijiji nilivyovitaja na vinginevyo viweze kupata mawasiliano ya simu na wao waweze kuwasiliana na ndugu zao na shughuli zao zingine za kijamii na kiuchumi? Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Mheshimiwa Naibu Speaker, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge wa Mkuranga la nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Speaker, nimesikiliza, nimepokea maombi yake, tutayafanyia kazi na tutawasiliana naye mara nitakapopata taarifa kamili kuhusu maeneo haya aliyoelezea.